Uhali gani mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho huwa kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Jina langu ni Agnes Almasi. Upande wa pili yupo mwenzangu Shaban Mwanga ambaye yeye ataenda kutusomea yale yaliyojiri upande wa magazeti siku hii ya leo. Shaban Mwanga, habari ya asubuhi? Habari za asubuhi njema Agnes, sijui kwa upande wako wewe. Ni salama kabisa, sio umemkaje? Nimeamka salama, namshukuru Mungu nipo hapa tena kwa ajili basi ya kuwafahamisha ama kumjuza mtazamaji kile ambacho kimejiri ama kimepewa nafasi katika magazeti ambayo tayari ameshanifikia hapa katika meza hii ya Kumekucha. Sehemu hii ya kwanza nitamjuza mtazamaji katika kurasa za mbele za magazeti haya, lakini pia nitamalizia kumjuza kilichoandikwa katika kurasa wa nyuma wa magazeti haya. Agnes, pengine ni yapi hasa yaliyojitokeza katika kurasa mbalimbali za magazeti hayo? Agnes, kwa siku ya leo magazeti yametoka na habari tofauti, habari mfanano sio nyingi sana. Basi ni vyema basi na ukaungana na mtazamaji wetu basi uweze kujua nini hasa kimeandikwa na magazeti haya ya hii leo. Karibu sana. Asante Agnes, habari za asubuhi mtazamaji. Karibu sasa ni kufahamishe yale ambayo yamepewa nafasi katika magazeti ya hii leo mtazamaji. Leo ni Alhamisi ya Desemba 12 mwaka huu 2019 na tayari na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii laandika wengi watinga kwa mkemia kujua uhalali wa baba wa mtoto. Habari hii inasema mfungwa aliyesamehewa na Magufuli adaiwa kujiba tena. Lissu amkingia kifua Mbowe ni juu ya kauli yake kuhusu maridhiano, asema alikuwa sahihi kusema hivyo. Mtoto abakwa mpaka kufariki. Miongoni basi mwa habari zilizopewa nafasi katika gazeti hili la Nipashe mtazamaji, na huu ndio muonekano basi wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika faini ya waokoa malinzi Mwesigwa kutupwa jela ni baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka mawili na kuhukumiwa miaka miwili jela. Wapangua makosa 18 likiwemo la utakatishaji. Mvua ya radi upepo yasababisha maafa. Watanzania 100 warejeshwa nchini kutoka Afrika ya Kusini. Basi ni miongoni pia mwa habari utakazisoma katika gazeti la Majira mtazamaji. Hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi laandika wenyekiti wa Mbowe unavyotikisa ndani nje. Aliyeachiwa msamaha wa JPM akamatwa kwa madai ya kuvunja nyumba. Treni yaleta kilio. Usafiri wa mabasi Dar es Salaam Moshi. Basi miongoni mwa habari pia zilizopewa nafasi katika gazeti la Mwananchi la siku ya leo. Habari inasema asimulia bintie alivyobakwa hadi kufa, baba abaka Zanzibar. Ni miongoni basi mwa habari pia utakayosoma katika gazeti la Mwananchi, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Gazeti la Habari Leo laandika Dr. Makongoro Mahanga naye yamkuta Chadema, Tanzania kivutio namba 1 cha utalii Afrika 2020, maandalizi daftari la kura ya pamba moto, safari za treni da Moshi sasa kuwa 6. Ni miongoni basi mwa habari pia utakazosoma katika gazeti hili la Habari Leo, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili kwa siku ya leo. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu laandika waliomfuata Lowassa wakwama mabaraza Chadema, aliyeachiwa kwa msamaha wa rais akamatwa akiiba gesi, uchaguzi mgumu Uingereza leo. Miongoni basi mwa habari pia zilizopewa nafasi katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Mtanzania kwa siku hii ya leo. Gazeti la Uhuru ukweli daima laandika maliasili waibua mbinu kuepuka athari za wanyama kwa binadamu hifadhini, wajumbe neki wakunwa kishindo miradi Mwanza. Basi miongoni pia mwa habari pia zilizopewa nafasi na utakazosoma katika gazeti la Uhuru la hii leo Desemba 12 mwaka 2019, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Uhuru. Gazeti la The Guardian mtazamaji laandika watoto milioni 4 wapewa vyeti vya kuzaliwa. Basi ni mpango huu umeandaliwa na nani? Basi gazeti la The Guardian limekujuza ama litakujuza ni mpango ambao serikali umeuandaa ili kwa sababu gani hasa. Gazeti la Guardian limeinisha. Gazeti habari ngelo iliandikwa na gazeti hili la The Guardian linasema bandari mpya kanda ya ziwa za ongeza kasi ya usafirishaji wa mizigo. Pia ni miongoni mwa habari pia utakayosoma katika gazeti la The Guardian siku ya leo mtazamaji, na hivi ndivyo linavyoonekana gazeti la The Guardian kwa siku ya leo. Gazeti la The Citizen laandika
Mkakati bora wa malipo korosho waandaliwa, 28% ya wanafunzi wenye sifa ya kuwepo shuleni hawapo shuleni. Miongoni basi mwa habari pia utakazozisoma katika gazeti hili la The Citizen kama linavyoonekana hapa mtazamaji. Gazeti la Daily News lenyewe laandika kuna habari hapo utakutana nayo ambayo yaandika TPA yaongeza ufanisi kwenye bandari nchini. Miongoni pia habari utakayosoma katika gazeti hili la Daily News. Habari nyingine inasema TBS yashika nafasi za juu duniani katika masuala ya viwango. Shirika hili la viwango Tanzania lashika nafasi za juu duniani. Naam, hivi ndivyo basi linavyoonekana gazeti hili la Daily News kama unavyoona hapa mtazamaji. Sasa mtazamaji, nitakusomea katika kurasa za nyuma tuone kile ambacho kimepewa nafasi katika kurasa wa nyuma, ambapo mara nyingi magazeti yanaandika habari za michezo na burudani. Lakini sasa nitaanza na gazeti mahususi kwa ajili ya uchapishaji wa habari hizi za michezo na burudani. Gazeti la Sports Extra laandika ni Mbelgiji tena ni swahiba wa Chama aliyetoa kombe la AFCON, amzidi kete kocha Mzambia wa KES. Striker wa Misri asaini Yanga Sports Club. Masaa 11 waonyeshwa mlango wa kutokea Yumo Balinya. Karibu usiku wa Europa. Sioba ashikilia dili la Nchimbi Yanga. Katika upande wa nyuma wa gazeti la Sports Extra laandika Arsenal Man United mtegoni Europa League. Lampard tuliamini Lampard tuliamini tukipambana tunafuzu. Basi ni miongoni mwa habari za michezo za kimataifa utakazosoma katika gazeti hili la Sports Extra kama linavyoonekana katika kurasa wake wa mbele, na hivi ndivyo linavyoonekana katika kurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Sports Extra. Gazeti la Nipashe michezo laandika Samata aondoka na Ancelotti UEFA. Fati aweka rekodi UEFA baka ikiwa Inter. Yanga yapukutisha mapro. Balinya nje, wengine zaidi kutemwa. Mishahara mikubwa ya dai wa chanzo yatakiwa kugeukia wazawa wa bei poa. Naam, ni miongoni mwa habari ambazo pia zimepewa nafasi katika upande wa michezo katika gazeti la Nipashe. Hivi ndivyo inaonekana katika ukurasa huu wake wa nyuma gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira michezo laandika faini ya waokoa Malinzi Mwesigwa kutupwa jela. Yanga yamwacha rasmi Juma Balinya. Miongoni mwa habari hizi za michezo pia zinaandikwa na gazeti la Majira kama linavyoonekana katika ukurasa wake huu wa nyuma. Gazeti la Mwananchi laandika siku 897 za Jamali Malinzi nje ya soka. Mambo matatu yaliyoipa ubingwa vijana RBA. Mambo gani hayo utayasoma katika kurasa mbalimbali za michezo za gazeti la Mwananchi mtazamaji. Habari picha hapa namuona aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Jamal Emil Malinzi akiwa na aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho hilo Celestine Mwesigwa wakiingia katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana kabla ya kusomewa hukumu yao. Naam, hivi ndivyo linavyoonekana na habari picha hapa namuona Malinzi na huyo Celestine Mwesigwa wakionekana katika habari picha hapa katika gazeti katika ukurasa wa nyuma huwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo michezo laandika Malinzi hukumiwa kwepa kutupwa jela. Under 17 Tanzania bara Burundi zatoka sare. Habari ya burudani nilo nasema Mpoto atunukiwa ubalozi kutangaza utalii. Liverpool yatinga 16 ligi ya mabingwa Ulaya. Uganda yafuzu nusu finali challenge. Miongoni basi mwa habari za michezo utakayosoma katika gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana katika kurasa wake huwa nyuma wa gazeti hili. Gazeti la Mtanzania michezo laandika Malinzi Mwesigwa jela au faini milioni 5. Miongoni basi mwa habari pia utakisoma ulizoandikwa na gazeti hili la Mtanzania michezo. Faini milioni 5 limeandika milioni 1.5. Malinzi Mwesigwa jela au faini milioni 1.5. Gazeti la Mtanzania limeandika Kili Stars mzigoni tena leo. Habari ya burudani nilosema utaipenda jibu la Beyonce kuhusu nini? Basi gazeti la Mtanzania litakujuza. Ukipata nakala yako utapata kufuatilia habari hizi za michezo na burudani zinaandikwa na gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru michezo laandika Vanderbroek amrithi Awesome Simba Sports Club. Faini ya $500,000 kumweka huru Malinzi. Tanzania ya banwa Sekafa. Kilichomponza Ancelotti ni kipi? Gazeti la Uhuru limekuainishia na hivi ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru. Mimi mtazamaji nimehitimisha basi
kukudondolea, kukusomea kwa uchache vichwa vya habari vya magazeti haya. Nimekusomea katika kurasa za mbele za magazeti haya, lakini pia nimehitimisha kukusomea katika kurasa za nyuma za magazeti. Bila shaka mtazamaji, utapata nakala yako sasa ili uweze kufuatilia ama hizi habari zilizopewa nafasi katika magazeti haya ya siku ya leo Desemba 12 mwaka 2019. Nikurejeshe sasa kwa Agnes, yeye ahitimishe sehemu ya kwanza ya Kumekucha. Agnes. Shaban, naona hapa kuna huyu mfungwa ambaye sasa alitoka kwa msamaha rais hapo juzi. Naam. Lakini tena jana akarejeshwa tena. Ni kweli, sasa situi tuseme ni tabia ama ni nini, lakini kiukweli yeye hakutambua huruma ya mheshimiwa rais. Ametoka baada ya masaa kadhaa amefanya tena uhalifu, lakini bila shaka sasa mamlaka sasa zitamchukulia hatua stahiki, kwani amedharau ama tusemeje, lakini kiukweli hajafanya jambo jema. Yatakayomkuta na stahili kumkuta kwa sasa. Lakini inavyoonekana kwa sababu hata juzi pia wengine walikuwa hawataki kutoka magerezana. Kuna mmoja yule alikuwa mpaka anajibonda na mawe kwenye kichwa, hataki kutoka. Pengine labda na sababu zake, pengine labda mamlaka wakanaye wamsikilize, labda na sababu zake za kutotaka msamaha huo, labda na sababu zake za msingi. Labda akiulizwa tutajua pengine kwa nini anagoma yeye kupokea hii huruma ya mheshimiwa rais. Pengine na sababu zake, labda akiulizwa atajibu. Nikushukuru sana Shaban Mwanga. Asante sana Agnes. Asante. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki. Tafadhali usiondoke.